watu wakaitwa watu wa kijiji nini, mzungu kumbe ashafanya uchunguzi wake. Akaja akatoa picha na video na jamaa wake akamwambia, Charo, you've been lying to me for 7 years. You've been telling me it's your sister. It's pictures. Akatoa picha Charo anyonyana na dadake. Akamwambia ndio hii mshaza na huu mama. Sasa wajua mzungu alisema nini? I have no problem, Charo. You have stayed with her for 7 years. I am loyal to you. We are going to Denmark for 7 years also. Mzungu anabeba waende. 7 years. Akasema vile anamwacha. Vile umendanganya huyu dadako na kumbe ni mke wako for 7 years. Mimi nimekuwa nawasaidia. Now my dear, it is my turn to have my husband also for 7 years in Denmark. Ikakuwaje? Alikubali? Ana, do you have a choice? Sasa hivi Charo yameenda zake Denmark na mzungu. Ameacha Mwafrika bibi yake. Sasa angefanyaje? Yeah. Ah, Charo bana. Charo ameenda. Ameenda ameongea yuko Denmark ndugu yangu.